kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Kiba TV 255. Kiba TV, mwanga wa dunia. Yajue aina ya madhambi kwake Sheikh Abdallah Nyundo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Amma ba'd, usikum marrata thaniya bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zanguni, vipenzi vyake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni tena kwa mara nyingine, kama vile ninavyohusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wacha Mungu. Tumezungumza katika hotuba iliyopita mambo mawili, al-ithmu was-sayyi'a. Tukabakiza kipengele kimoja ambazo al-ithmu wa dhunubi, tumebakiza as-sayyi'a. Ma hiya sayyi'atun? Uovu huu au hii dhambi ambayo inaitwa kwenye Qur'ani imeitwa as-sayyi'a. Al-Qur'ani takarrara fi ayati yatahaddathu anidh dhunub wal ithmu was sayyi'at. Ma huwa as-sayyi'a? Hii sayyi'a ni nini? Ni madhambi gani haya? Ni madhambi ambayo mwanadamu anayafanya kila siku. Ni madhambi ambayo as-sayyi'a ni uovu ambao mwanadamu anaufanya. Unakuwa na maana mbili. Yaktarifu al-insanu hadha al-ithmu au hadhihi al-ma'siyah, mwanadamu anayafanya maasi haya kumkosea Mola wake. Wa yataadda ila al-ibad, kisha madhambi haya yanakwenda moja kwa moja kuwakosea binadamu wenzake. Hadha as-sayyi'a. Mfano, madhambi ya kudhulumu. Mwenyezi Mungu amekataza dhulma. Ukimdhulumu mwanadamu mwenzio, usitaraji kwamba dhambi hii umemdhulumu mtu, ukiingia zako msikitini ukasema ya Rabbi inni tubtu ilaik dhalamtu fulani, nimemdhulumu mtu fulani, nisamehe Mwenyezi Mungu, alafu Mwenyezi Mungu akaja akakufutia hiyo dhambi moja kwa moja. Usitaraji hicho kitu, kwa sababu ni dhambi ambayo umemkosea binadamu mwenzio, alafu ukamkosea na Mwenyezi Mungu. Mungu amekuwekea utaratibu kwamba hakuna kudhulumu. Wewe ukidhulumu umeenda kukosea utaratibu wa Mwenyezi Mungu alotuweka sisi tuishi nao hapa duniani, pia umekwenda kumkosea binadamu mwenzio. Kwa hiyo toba yake inakuwa vipi? Rejesha kitu kwa yule bwana uliyemdhulumu. Ukisharejesha, nenda kaombe msamaha kwa kuvunja utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea. Hadha sayyi'a. Ndio maana Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani akasema wa ya'fu anis sayyi'at. Mwenyezi Mungu anayepesisha makosa, madhambi yale ambayo tunayoyafanya. Anayepesisha vipi? Siku ya Kiyama, angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza maswahaba, atadiruna manil muflis? Maswahaba, mnamfahamu mtu aliyofilisika? Maswahaba wakasemaje? Almuflisu fina ma la dirham lahu wala mataa. Aliyofilisika sisi tunamjua ni yule mtu ambaye hana pesa, hana kipato, maskini tu, hana analoliweza hapa duniani. Huyu ndio muflis. Mtume akasema la, huyo sio. Akasema almuflisu min ummati man yaati yawma alqiyamah bisalati wa siyami wa zakati wa yaati qad shatama hadha wa kadhafa hadha wa daraba hadha wa safaka dama hadha wa akala mala hadha. Muflis min ummati, katika ummati Muhammadi, aliyefilisika ni mtu ambaye siku ya Kiyama atakuja mashaallah, ameswali vizuri, swala yake haina shida. Atakuja ni mtoaji wa zaka safi, alitoa zaka vizuri, swaumu yuko vizuri, hadi hija pia alikwenda, alikuwa na matendo mazuri. Ukimwangalia kwenye zile nguzo tano yuko safi. Kwa masikitiko makubwa, ili apatikane kuwa ni muflis, yaati kadeshata mahad, atakuja alimtukana mtu fulani,
wa daraba hadha, alimpiga mtu, wasafaka dama hadha, pia alimwaga damu ya mtu fulani, wa akala mala hadha, alizulumu mali ya mtu fulani. Kisha Mtume akasemaje? Fayu'ta hadha min hasanati wa hadha min hasanati, yatachukuliwa yale madhambi yale mema yake aliyoyafanya mtu huyu, ya swala, ya saumu, ya zaka, ya nini, atapewa huyu ambaye alikuja. Maana siku ya kiyama ataletwa mtu. Ndio hapo Mwenyezi Mungu wa yafu anisayiati, yafu anisayiati, anayepesisha yale madhambi, anasamehe yale madhambi kwa utaratibu. Utaratibu gani? Kwanza akusamehe yule mtu ambaye ulimdhulumu, yule mtu ambaye ulimsingizia, ulimpiga, ulimwaga damu yake. Akikusamehe yule, basi Mwenyezi Mungu naye anafanyaje? Anasamehe ile dhambi ambayo umefanya, kwa sababu yule amekuridhia wewe akhera, siku ya kiyama. Kwa hiyo kuna watu watakuja kudaiwa siku ya kiyama. Anakuja mtu wakati huo ambapo wewe unataka uende peponi, anakuja mtu, ya Rabbi, fulani alifanya kadha na kadha na kadha, lakini leo anakwenda peponi, ila ana haki yangu. Atakuja mtu kudai haki yake, kisha Mwenyezi Mungu ataangalia uzito wa lile jambo lilomfanyia, na thawabu ulizokuwa nazo zitachotwa, apewe huyu. Fayu'ta hadha min hasanatihi, yatachukuliwa mema yako, yatapewa yule. Kisha atakuja mwingine, haijalishi uliwafanyia watu wangapi, watachukuliwa yale mema yako yote, walipwe wale watu. Mtume akasemaje? Fa in faniyat hasanatuhu, yakiisha yale mema yake huyu bwana, kabla ma yuqda alaihi, kabla hajamaliza kulipa wale wanaomdai, ukhidha min khatayahum faturihat alaihi thumma turiha fi nnar, yatachukuliwa yale mabaya ya wale ambao wanaokudai, utapewa wewe, alafu yale mema yako ende utafanya mabadilishano pale, wewe utapewa mabaya, wao watapewa mazuri, kisha utatupwa katika moto wa Jahannam. Maana yake wewe ndio utakuwa muflis na huyu ndio muflis. Hadha huwa sayyi'a. Kwa hiyo sayyi'at ni madhambi ambayo anayafanya mwanadamu au tunayafanya sisi. Wakati tunapoyafanya tunawakosea binadamu wenzetu, tunawakosea waja wenzetu, waislamu wenzetu, au wasiokuwa hata waislamu. Unawakosea kwa kuwadhulumu au kwa kuwafanyia kadha na kadha ambavyo Mwenyezi Mungu amekataza vile tusifanyiane hivyo, na dhambi yake au tauba yake, maana yake ni mpaka uende ukamwombe msamaha yule, mwite yule bwana, bwana, jana nimekusengenya na fulani, tulikusema kadha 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 kadha. Kwa hiyo nimekuja bwana, ninaomba msamaha, nisamehe kwa lile jambo. Tena uwe msamaha kutoka moyoni, isiwe unaenda kumkejeli. Ukimuomba msamaha na yule bwana akakuridhia, na Mwenyezi Mungu yaghfiru lak au yafu an sayiatik, Mwenyezi Mungu anasamehe yale madhambi yako ya wewe kuharibu taratibu ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka. Hamna kudhulumiana, hamna kupigana, hamna kutukanana, hamna kufanyiana mambo ambayo hayastahiki. Kwa hiyo dhulma yoyote umemfanyia nani, haijalishi, ni dhambi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza. Kwa hiyo kwenye Qur'ani kuna matamko haya matatu, kuwa nayo makini tunaposoma Qur'ani. Al-ithmu ni dhambi pia, lakini ni dhambi ya moyo, malipo yake au dhambi hiyo msamaha wake anaujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuhasibukum bihi Allah in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Kuna dhambi nyingine al-dhambu. Dhambi ni maasiya, lakini ni maasiya ambayo anayafanya mwanadamu yanaenda moja kwa moja kwa Mola wake. Maana yake ni bainaka wa baina rabbak, ni kati yako wewe na Mola wako. Unayafanya yale madhambi, unamkosea kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini dhambi ya mwisho ni hii dhambi ya mwisho as-sayyi'a, ndo watu wengi tupo huko, tunafanya dhambi hii, tunamkosea Mwenyezi Mungu na tunawakosea binadamu wenzetu. Kwa hiyo toba yake, turudi kwa wale watu ambao tuliowakosea, tuwaombe msamaha. Kama Mwenyezi Mungu kule angesema, ile aya angesema hivi, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Ingekuwa ni madhambi yote tunasamehewa, maana yake kungekuwa kuna utaratibu umevunjika hapa kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hana sifa hiyo. Yani umemkosea mtu, umemdhulumu
mtu ananung'unika, alafu wewe unakwenda kuomba msamaha, kisha Mwenyezi Mungu anafuta lile kosa moja kwa moja, ingekuwa tayari Mwenyezi Mungu hajafanya uadilifu hapo, na hiyo sio sifa ya Allah tabaraka wa taala. Sifa ya Allah ni uadilifu. Ili uwepo uadilifu, karudishe kile ulichodhulumu kwa yule mtu, kisha omba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu atakusamehe, kisha utakuwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala au katika radhi zake. Na Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammadin kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammadin kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidun Majid. Usisahau kusubscribe